Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nataka nikualike tena, nikwambie karibu mlimani. Tumesharudi. Jana nilikuambia tutarudi siku ya leo ili kwamba tuweze kuendelea na masomo yetu ya events za Biblia ambazo zimekuwa chakula chetu tangu mwanzo wa kupanda juu ya mlima huu. Nikwambie karibu mlimani, tubarikiwe pamoja, tuweze kumsongelea Yesu Kristo, kwa sababu ya kuwa ni mlimani ambapo Yesu mara kwa mara alikuwa akikutana na wanafunzi wake na kuwafundisha makutano wakati akiwa mlimani mara nyingi. Na pia mlimani ndipo alipochukua muda wake mwingi kwa ajili ya kuwasiliana na Baba yake ili kwamba apate nguvu za siku itakayofuata kwa ajili ya kazi ambayo ilikuwa imemleta katika ulimwengu huu. Siku ya leo tuko ndani ya sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo. Tunataka tuangalie ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, ahadi ambayo Bwana aliitoa kwa mtumishi wake Ibrahimu ili kwamba aweze kumbariki. Mpendwa, haya maandiko matakatifu ambayo ni Biblia, wewe pamoja nami na tupasa tuweze kuisoma na kuizingatia ili kwamba iweze kutupatia nuru ya kusongelea msalaba wa Kristo siku baada ya siku. Na mpendwa, siku ya leo nataka nikwambie tunakiangalia kisa hiki cha pekee ambacho Bwana anampatia ahadi Abrahamu na wanafanya agano, Mungu na mtumishi wake Ibrahimu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa tuweze kuliangalia neno lako. Jina lako na litukuzwe. Tunauliza uwepo wako Bwana kwamba ukaweze kuwa pamoja nasi na ukawe kiongozi wetu. Hebu neema yako na itutoshe. Tunapoliangalia neno lako takatifu, tupatie mvuto wa kipekee wa kuweza kusongea karibu nawe na kupenda kusikia zaidi kutoka kwako kwa utukufu wa jina lako. Neema yako na itutoshe tunapoanza hadi tutakapomaliza, maana ni kupitia kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mpendwa, nikwambie karibu sasa tuweze kuanza. Kisa hiki ni kisa cha kipekee sana ambapo Ibrahimu ametoka Misri. Baada ya njaa ile amerudi katika nchi ya Kanaani. Wametengana na Lutu, na Lutu amekwenda upande wake. Lutu akatekwa na Ibrahimu akaenda kumrudisha Lutu. Mfalme wa Sodoma na Gomora akataka Ibrahimu achukue mali zote na uachie watu wake, lakini Ibrahimu akamwambia, nalimwapia Bwana, wala sitachukua chochote kutoka kwako, isije ukasema kwamba nalijitajirisha kwa mali zako. Na sasa wameshaachana. Mungu sasa anakuja tena kwa mtumishi wake Abraham. Abraham bado hajabadilishwa jina kuitwa Ibrahimu. Ni katika sura ya 17 kadri tunavyoendelea tutakapoona ya kwamba Mungu anambadilisha jina Abrahamu na anakuwa Ibrahimu. Na hapo ndipo anaanza kuwa baba wa mataifa. Lakini ahadi ya uzao wa taifa kubwa ulimwenguni linatolewa kwa Abraham katika sura ya 15. Biblia inasema ya kwamba katika aya ya kwanza, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mungu ananena na mtumishi wake Abraham na anampatia ahadi ya kwamba Abrahamu, usiogope, usiwe na mashaka, usiwe na hofu, mimi ni Mungu. Na mimi akamwambia ni ngao yako. Unaijua ngao? Ngao ni chombo ambacho hutumika kuzuia mishale ya adui, kuzuia mishale ya muovu. Wakati unaposoma kitabu cha Wafilipi kinasema ya kwamba ngao ya watakatifu ni imani. Na unapoangalia wakati wa fracas, iwe ni katika mji mkuu, askari wanapambana na waandamanaji, unakuta ya kwamba wamebeba ngao. Iwapo mwandamanaji atarusha jiwe, askari analikinga kwa ile ngao. Hapa Mungu anamwambia Abraham, ngao hiyo sasa sio kitu kingine. Ngao hiyo yako ambayo unahitaji kwa ajili ya kuweza kusimama imara na kupambana katika safari hii ni mimi Bwana. Kwa hiyo Mungu offers himself as a shield unto his servant Abraham. Biblia inasema ya kwamba fungu la pili, maandiko yanasema, Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eleazari Mdameski? Abrahamu anamuuliza Mungu swali. Ni kweli Bwana, umeniahidi ya kwamba wewe ni ngao yangu, wewe ni thawabu yangu kubwa sana. Lakini angalia sasa,
na nataka Mungu uweze kuelewa ya kwamba mimi ni mtumishi wako, nimekuwa mwaminifu kwako siku zote, na nimetembea kama ambavyo umeniagiza tangu Bwana uliponiita kunitoa katika nchi ya Uri wa Wakaldayo. Na kwa sababu ya kuwa nimeitii sauti yako Mungu, sasa mimi nimekuwa mzee, nami nitakufa muda usio mrefu. Utanipa nini ambacho nitaenda nacho? Kwa sababu hivi sasa mimi nimekuwa mzee na naenda kufa, na sina mtu atakayerithi nyumba yangu. Sikia maneno haya ambayo Ibrahimu anasema. I think these are the words that are so striking, that makes God to make a covenant with his servant Abraham. Je, uko na ombi lolote kwa Mungu? Sikia nirudie maneno haya. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, maana umesema we ni ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eleazari Mdameski. Niko na mfanyikazi kweli katika nyumba yangu, na huyu sasa nitamuadopt. Ellen White anasema ya kwamba Abraham had resolved to adopt Eleazar to be his heir. Kwa hiyo Abrahamu sasa namwambia Mungu, mimi nimeamua, maana sina mtoto nifanyeje Bwana? Nimebaki na Eleazari Mdameski huyo ambaye ni mtumwa nyumbani mwangu. Utanipa nini? Verse number 3 nasema, Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao na mtu, sikia, hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Ibrahimu anamchallenge Mungu. Have you ever challenged God because you need God to fulfill something in your life? Unaweza kuwa umetafuta mume, umetafuta mke, umetafuta kazi, umetafuta kupona, uko katika ndoa, umetafuta mtoto, miaka nenda miaka rudi, hujapata. Kama Abraham alikuwa ametafuta mtoto tangu ujana wake mpaka sasa anaenda kugonga miaka 80-90, hajapata mtoto. Now he is challenging God because God appears to him here. Na Mungu anamwambia, mimi ni ngao yako na thawabu yako. Mpendwa, God declares to Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako. Naye Abraham akasema, sasa kama wewe ni ngao yangu na thawabu yangu, utanipa nini basi na mimi naenda hali sina mtoto? Na anastahili kurithi nyumbani mwangu ni mtoto wangu. Lakini hapa niko na Eleazari Mdameski ambaye ni mfanyikazi nyumbani mwangu. Je, huyu ndiye atakayenirithi? Verse number 4 nasema, neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Huyu Eleazari hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Mpendwa, unaweza kuwa umelilia Mungu sana kwa muda mrefu, unataka Mungu afanye jambo. Sikia conversation ya Mungu na Abraham. Biblia inasema Abraham amemwambia Bwana ameanza kumwambia Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu anamuuliza Mungu, sasa kama wewe ni ngao yangu na thawabu yangu, utanipa nini? Maana mimi nafa sasa, nimeshazeeka na mke wangu ni mzee na sina mwingine ila Eleazari Mdameski, inaonekana ndiye atakayerithi nyumba yangu. Je, Mungu ni haki kwamba mgeni arithi nyumba yangu? Na Mungu akamwambia Ibrahimu nini? Huyu Eleazari Mdameski hatakurithi wewe, bali atakaye kurithi atatoka viunoni mwako. Kwamba Mungu anamwahidi Abrahamu, utazaa mwana, at your old age utazaa mwana. Mpendwa, kuna uwezekano hata wewe umelia kwa muda mrefu, umemlilia Mungu kwa muda mrefu, na unafikiria kwamba Mungu amenyamaza, hasikii kilio chako. Unadhani ya kwamba Mungu ametulia, hasikii maombi yako. Sikia nikwambie mpendwa, Mungu akamwambia Abrahamu mtumishi wake, fear not, usiogope Abrahamu, maana Eleazari hatafanya nini? Hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako. Nataka nikwambie mpendwa, lile jambo ambalo namuomba Bwana, lile jambo ambalo umemlilia Mungu kwalo, lile jambo ambalo umemwomba Mungu kwa muda mrefu, Mungu anasema he is coming to do something in your life. Nataka nikwambie, usihofu wala usiogope. God is never late. God will not be
early, he is always on time. Biblia nasema verse number 6. Akamwambia, nataka nirudie verse number 5 ili upate picha ile. Abraham baada ya kuambiwa na Bwana akamleta, verse number 4 ilikuwa imesema neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Verse number 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni. Hii ahadi inaenda kutimia, na nataka nikwambie Abrahamu, kile kinachokuja kwako si kwa mtoto huyu tu utakayezaa. Akamtoa nje wakati wa usiku kule mbinguni, wakati kuna giza, kama hakuna mwezi unaong'aa, nyota zinaonekana vizuri sana. Mungu akamwambia Abrahamu, tazama sasa mbinguni. Abrahamu akainua macho yake akatazama mbinguni. Sikia, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Abrahamu, angalia nyota zilizoko mbinguni, zihesabu sasa. Nimejaribu siku nyingine kuhesabu nikapotelea tu, nikifika 20-30 napotea hapo, narudia ile nilikuwa nimekwisha kuhesabu tayari. Mungu akamwambia Abrahamu, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota zilizoko pale juu mbinguni. Abrahamu akajaribu kuhesabu, anapotea. Anahesabu tena anapotea, anahesabu tena anapotea. Akamwambia Mungu, itawezekana kweli? Mungu akamwambia nini? Sikia andiko linavyosema. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako, ya kwamba you will not be able to count your descendants. Sikia niwaambie wapendwa, ahadi hii ambayo Mungu anatimiza kwa Ibrahimu ni ya kipekee sana na ni ya ajabu sana. Anamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Kwa hiyo ile hofu yako ya kwamba unakwenda bila mtoto ikuondoke Abrahamu. Mimi Bwana nimeamua kukujazia, nimeamua kukutimizia ombi lako, na nitakutendea ajabu sana, ya kwamba si mmoja tu mtoto utakayepata, lakini uzao wote utakaokuja kwa ajili ya mtoto yote atakayemzaa itakuwa ni kama nyota za mbinguni. Mpendwa, kuna kitu ambacho umekiomba kwa Mungu kwa muda mrefu. Kuna jambo ambalo umemlilia Bwana kwalo kwa muda mrefu. Umemwomba Bwana akutendee. Mungu sasa anasema, sikutendei tu kidogo, ninakujazia katika hali ambayo itakushinda wewe kuhesabu. Ile mibaraka ya Bwana atakayoleta shambani kwako, ile mibaraka ya Bwana atakayoleta kwa uzao wako, ile mibaraka ya Bwana atakayoleta katika kazi yako, ile mibaraka ambayo Bwana ataileta kwa lile ombi ambalo umemuomba, mpendwa, nataka nikwambie, itakuwa mno, itakuwa zaidi. Anasema ya kwamba utakuwa kama nyota za mbinguni, uzao wa Ibrahimu. Je, wewe ni nini ambacho umemwomba Mungu ungetaka kutimizie maishani mwako? Agano la Mungu na Ibrahimu linaenda kuwasa. Sikia hapa verse number 6. Akamwamini Bwana. Abrahamu akamwamini. Now this is the most critical point. Baada ya kupewa ahadi, Abrahamu hakusema tu sawa. Biblia inasema ya kwamba akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mungu akamhesabia Ibrahimu jambo hilo kuwa haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abrahamu alimwamini Bwana. Do you believe in the Lord your God? Do you trust his promises? Mungu akamjazia Abrahamu, akamhesabia Abrahamu haki, maana Abrahamu alimwamini Bwana. Verse number 7 anasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekutoa katika Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. So Mungu alimtoa Ibrahimu katika nchi ya Uru wa Wakaldayo ampatie nchi ya Kanani ili kwamba Abrahamu aweze kurithi nchi ile. Nataka nikuombe mpendwa, na nikuambia kwamba our God is a faithful God. Our God is a God who hears the prayers of his people, and our God will always answer your prayers according to his will. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu akamwamini Bwana na Bwana akamhesabia haki, na Mungu akamwambia Ibrahimu, nalikutoa katika nchi ya Uru wa Wakaldayo ili nikulete katika nchi hii ili kwamba uweze kuirithi. Nataka nikwambie mpendwa, kile ambacho umemwomba Mungu aweze kutendea, kile kilio ambacho umekuwa nacho kwa Bwana, Mungu anaenda kukitimiza sasa, because our God is a faithful God and he's gonna fulfill his covenant kama alivyomwahidia Abraham. Sikia Ellen White anavyosema. Nikusomee hapa ndani ya Patriarchs and Prophets page 136 paragraph 3. Ellen White anaandika kusema hivi: in a vision
Abraham aletewa ahadi hii katika maono. In a vision of the night, the divine voice was again heard. Sauti ile takatifu ikasikika tena na Ibrahimu ikisema nini? Fear not, Abraham, were the words of the Prince of Princes. Haya ndiyo yaliyokuwa maneno ya Yesu Kristo kwa Abraham. Je, maneno ya Yesu kwako ni gani mpendwa? Mungu anasema na Abraham na anamwambia nini? Usiogope Abraham. These were the words of the Prince of Princes. I am thy shield and thy exceeding reward. But his mind was so oppressed by foreboding that he could not now grasp the promises with unquestioning confidence as heretofore. Sikia, anasema hapa Ibrahimu alisikia kweli sauti ya Bwana, lakini hakukosa mashaka kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yamejaza kichwa chake, kiasi cha kwamba Ibrahimu alikuwa sasa ana maswali na ahadi ambazo Mungu amempa. Ukumbuke si mara ya kwanza Mungu kuzungumza na Ibrahimu hapa. Bwana alikuwa amekwisha kuzungumza na Ibrahimu. Nataka nikwambie hata nawe, Mungu amesema nawe mara nyingi, na huenda kuna mambo ambayo Bwana amekwambia atatimiza maishani mwako, na unaona ya kwamba sasa una mashaka kwa Mungu huenda hatatimiza haya, na hata ingawa umesikia sauti ya Bwana sasa unakuwa na mashaka kwa sababu ya mambo ambayo Mungu alikuwa ameyasema pale nyuma, na unaona ni kana kwamba hajatimiza. Now listen, he prayed for some tangible evidence. Abrahamu akaomba kuna kitu anataka cha kuonekana cha kuwa Mungu kweli amesema na tatimiza, that it will be fulfilled. And how was the covenant promise to be realized while gift of a son was withheld? Anasema ya kwamba Abrahamu alitaka Mungu atende jambo linaloonekana hata ingawa bado amezuilia ahadi ya mtoto. Abrahamu alitaka Bwana atende jambo linaloonekana ili kwamba Ibrahimu ajue ya kuwa jambo hilo litatimia hata kama ahadi ya mtoto haijafanya nini? Haijatimia. Je, umemwomba Mungu akutendee jambo hata kama lile ambalo unahitaji alitende la dhati halijatimia? Labda ni ugonjwa. Umemwomba Mungu na ugonjwa ule bado umebaki pale pale. Lakini sasa unamwambia Mungu, I want a proof from you. I'm not worried about this sickness. Sina shida ya ugonjwa wa mwanangu. Sina shida ya ugonjwa wa mume wangu. Sina shida ya ugonjwa wa mke wangu. Sina mashaka ya ugonjwa wa mzazi wangu. Unajua wazi ugonjwa ule upo. Umemwomba Mungu na umeshika ahadi zake kwamba atatenda. Lakini unamwambia God, in as much as you're going to fulfill this one, I need a tangible evidence now, which proves for sure you are going to fulfill this covenant. You are going to fulfill this promise ya kwamba Mungu atende jambo. Ibrahimu alishahidiwa mtoto. Ameambiwa ndiyo kweli, huyu Eleazari hatakurithi, atakayetoka vinoni mwako atakurithi. Lakini Ibrahimu anamwambia Mungu, that's okay. Ninaamini ya kwamba sasa mtoto atazaliwa, umeniahidi, but now I need a tangible evidence. Ninataka jambo linalodhihirisha kweli kwamba Mungu, huu ugonjwa utapona, kwamba kweli Mungu, hii kazi as long as it will stay, I don't know when I gonna get a job, lakini Mungu, give me a tangible evidence that will keep me at peace, ya kwamba one day you're gonna give me a job. Mungu, nina imani, nataka mtoto wa kiume. Nimepata watoto wa kike. Kuna watu wanasumbuka kupata watoto wa kike, kweli, sawa kabisa, lakini umemwomba Bwana akupe mtoto wa kiume, maana wale wasichana wataolewa, wataenda kwa waume zao, utabaki pale wewe na mke wako mkiwa hamna mwingine wa kuwashikilia pale kwa karibu. Unasema, God, I've been crying for a male child. Ninakuomba Bwana ukanipe mtoto wa kiume. Na Mungu ameahidi, naambia, for sure I know you gonna give me this child, but give me a tangible evidence. That, brothers and sisters, is the underlying issue. Abraham akamwambia Mungu, give me a tangible evidence. Listen to verse number 8. Akasema, Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi hii nchi? Umesema nitairithi, ninakwenda mimi, sina mtoto. Okay, umeniahidi kwamba utanipa mtoto, fine. Give me a tangible evidence ya kwamba ahadi uliyosema itatimia. Verse 8 nasema, akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama
wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaviweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakumpasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abramu aliwafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza ikamwangukia. Abramu akashikwa na hofu. Do you remember? When a prophet is receiving a vision, he falls on a trance, anasikia ni kama usingizi mzito. Ndicho kilichomkumba Ibrahimu hapa. Mungu amemwambia Ibrahimu, this is gonna happen. Na mimi nataka nikwambie mpendwa, lile ombi ambalo umekuwa ukiliomba kwa Bwana, ile changamoto ambayo umekuwa nayo kwa Bwana, Mungu ataitimiza. What you need is to pray and ask for a tangible evidence that God one day is gonna fulfill whatever he has promised to fulfill in your life. Nataka nikwambie mpendwa, huenda ikawa umeomba kwa muda mrefu, Mungu, ninataka nipate mahali, nijenge nyumba, niweze kukaa na familia yangu. Don't fear, God's promise are true and he's going to fulfill that promise. What you need to do is, as God says here, that Abraham prayed for a tangible evidence. Listen brothers and sisters, let me get back to the Patriarchs and Prophets, page 137 paragraph 1 inasema hivi: still the patriarch begged for some visible token. Alitaka kitu cha kuonekana, as a confirmation of his faith and as an evidence to after generation that God's gracious purpose towards them will be accomplished, ili kwamba ijulikane wazi ya kwamba Mungu hakika atatimiza kila kitu alichokisema. So that evidence ambayo Abrahamu aliomba haikuwa tu ni kwa ajili yake, ilikuwa kwamba inakiliwe chini ili vizazi vitakavyokuja baada yake vijue hakika ya kwamba Mungu aliahidi mtumishi wake Abrahamu na akamtimizia mtumishi wake Abrahamu. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Now listen, she goes on to write, the Lord consented to enter into a covenant with his servant, employing such forms as were customary among men for the ratification of a solemn engagement, ya kwamba Mungu akakubali kuingia katika agano na Ibrahimu, kwa sababu ndiyo iliyokuwa desturi ya zamani zile, ya kwamba watu wawili wanapoingia kwa agreement wanasaini agano. Hapa Mungu anamwambia Ibrahimu, we have a covenant, umetoa kafara hii, I will fulfill this. Na wapendwa, nini kilichofanyika? Kuratify that covenant, kuweka sahihi ya kwamba Mungu na Ibrahimu wamekubaliana ya kwamba Mungu atatimiza. Nini kilichofanyika? Sikia hapa, tumefika verse number 12. Verse number 13 nasema, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watu watatoka na mali nyingi. Mungu anasema sasa, ili ujue kwamba mimi ni wa kweli, mtoto atazaliwa na atakuwa taifa kubwa, lakini baada ya kuwa taifa kubwa, hilo taifa watakuwa watumwa katika taifa lingine. God is now prophesying before the time of Jacob, when he goes into captivity with his family into the land of Egypt, na Mungu anasema watakaa huko miaka 400. Now listen carefully. Kuna rafiki yangu mmoja aliniuliza swali, because kitabu cha Kutoka sura ya 12 fungu la 40 linasema ya kwamba wana wa Israeli walikaa katika nchi ya Misri miaka 430. Hapa Mungu anasema watakaa nchi ya utumwa kwa miaka 400. Sasa nashindwa ipi ni ipi, ni 430 ama ni 400? Wacha naeleze jambo hili kidogo. And my friend, I love this guy by the way, he's a very good friend of mine, anaitwa Munene. Munene, sasa nataka nijibu swali lako hapa tunavyoendelea, na kwa wengine labda pia walikuwa na mashaka katika jambo hili, ili wapate kufahamu. Wapendwa, ndio maana napenda visa vya Biblia, maana vinajibu maswali mengine ambayo yamekuwa na uzito kueleweka kwa muda ndani ya kanisa letu. Now, je, ni miaka 430 ama ni miaka 400? Mungu amemwambia Ibrahimu, na Mungu hadanganyi, ya kwamba watakuwa watumwa kwa miaka 400. Are we together?
In the book of Exodus chapter 12 verse number 40 nasema kukaa kwao Israeli katika nchi ya Misri ilikuwa ni miaka 430 wakatoka. Sasa je, Mungu alidanganya ama Mungu alikosa mahesabu? Hakukosea. Nataka nikwambia hakukosea. Wakati wana wa Israeli wakitoka ile nchi yao ya Kanaani wakienda Misri, kwa sababu Yusufu alikuwa pale na wakapokelewa pale, walipopokelewa pamoja na baba yao na wakaanza kukaa pale, muda ule walipoanza kukaa pale, kitambo kile ambacho Yusufu alikuwa pamoja nao mpaka Yusufu akafa. Kisha baada ya Yusufu kufa, akafa yule Farao aliyekuwa mamlakani, alafu akaja Farao mwingine ambaye alikuwa hamjui Yusufu na akaanza kuwatesa Israeli. Ilichukua miaka 30. Are we together? Yakobo na wanawe walipokwenda Misri chini ya Yusufu, na Farao aliyekuwa Misri aliyekuwa anampenda Yusufu na akawapatia wana wa Israeli, yani Yakobo na wanawe, Gosheni, waweze kukaa pale. Kipindi kile cha Israeli kuingia Misri mpaka Yusufu kufa, mpaka Farao yule aliyekuwa anamjua Yusufu naye kufa na Farao mwingine kuingia, ilikuwa ni miaka 30. So huyu Farao mwingine alipoingia, alipokuwa sasa hamjui Yusufu, akaanza kuona wana wa Israeli wanaongezeka, akaanza kuwafanya watumwa. Sasa from that time ya Farao huyu mgeni kuwafanya wana wa Israeli watumwa, mpaka wana wa Israeli walipotoka Misri waliteseka kwa miaka 400, lakini tayari walikuwa wameshakaa miaka 30 pale Misri. Kwa hivyo kitabu cha Kutoka kinazungumzia the total time ya tangu Yakobo na wanawe kuingia Misri mpaka walipotoka, na kitabu cha Mwanzo Mungu anazungumzia the time ambayo wana wa Israeli wanatumiwa kama watumwa. So walitumika kama watumwa 400 years, lakini walikaa in Egypt for 430 years. Miaka 30 hawakuwa watumwa, walikuwa bado na Yusufu, walikuwa bado na ile Farao ambaye alikuwa anamjua Yusufu, mpaka alipokufa na wakaanza kuingia katika mateso. Kuanzia wakati ule walikuwa wameshakaa tayari miaka 30. Kwa hiyo miaka 400 wakateseka, na ndio baadaye wakaja wakatoka. So Biblia inaposema miaka 400 watu wako watakuwa katika nchi ya ugeni, that is very true. Those are the years of bondage. Na miaka 430, that is very true. That was the entire total time ambao wana wa Israeli walikaa katika nchi ya Misri mpaka kutoka kwao. So ile 400 ya mateso na ile 30 waliokaa wakiwa bado na Yusufu na ile Farao aliyekuwa ni mzuri mpaka akafa, ndipo mateso yakaanza. Hivyo ni miaka 430. Natumai ya kwamba hilo limekusaidia. Now let's proceed as I wind up this presentation, brothers and sisters. Verse number 13 nasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako watakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hiyo 400 sasa the time of suffering of Israel, the time of bondage, totally bondage in Egypt. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee wako, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Kwa hiyo Mungu anasema watakwenda kule kutumika, watakuwa watumwa, bali watarudi. Na anasema watakaporudi hawa watu wangu Israeli, Mungu anasema ya kwamba watakuja kuadhibu Waamori ambao ni waovu. Na ndiyo maana Israeli waliporudi katika nchi ya Kanaani, ikawa ni kupiga wale mataifa ambao wamemwasi Bwana na kuchukua nchi kama Mungu alivyowaahidia. Wacha nimalize andiko hili ninapoenda papa. Verse number 17 inasema, ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkedmoni na Mkadmoni na Mhiti na Mperezi na Mrefai na Muamori na Mkanani na Mgrigashi na Myebusi. Nchi yote hiyo Bwana akawapa. That is why, as you can see today, Israel are still in war. Bado wanashika maandiko haya ya kwamba Mungu alisema wapige adui zao na kuwaondoa, waichukue nchi kutoka Misri mpaka Frati. Frati iko Iraq.
Kwa hivyo hiyo nchi yote Mungu alisema atawapa watu wake. Now that is not something for today. Jambo nalosema ni kwamba moto ulishuka ukateketeza kafara, kama ilivyo desturi ya Mungu anavyo ratify agreement yake na watu wake, ili kuonyesha Bwana ameipokea sadaka ya Abrahamu na amemwahidi Abrahamu kwamba atatenda. Abrahamu alikuwa ameomba a tangible evidence ya kuonyesha kwamba kweli Mungu amesikia na atatenda, na moto ukashuka na Mungu akathibitisha. Katika ombi lako mpendwa, huenda ikawa umeomba kazi kwa muda mrefu, umeomba mtoto kwa muda mrefu, umeomba ugonjwa uondoke kwa muda mrefu, umeomba jambo lolote kwa muda mrefu. Labda ni mume wako atoke katika ulevi, labda ni watoto wako watoke katika mihadarati, labda ni mke wako atoke katika ukahaba. Umeomba kwa muda mrefu na unasema, Bwana niondolee hili. Mungu amesema kweli nitaliondoa, lakini wewe unasema ya kwamba hata ingawa halijaondoka, Mungu ugonjwa huu nina imani ya kwamba utaondoka. But could you give me a tangible evidence ya kwamba Bwana hakika utatenda? Ask for that tangible evidence and God is going to provide for you, kwa sababu ya kuwa Mungu anataka uwe na uhakika ya kwamba atatenda kama alivyoahidi. Usiogope mpendwa. Ni nini ambacho unamuomba Mungu? May I repeat? Ni nini ambacho unamuomba Mungu? Ni ugonjwa upone? Amesema utapona. Ni kazi upate? Amesema utapata. Ni mtoto wa kiume unaomba? Amesema atakupa. Ama ni mtoto yote unaomba katika ndoa yako? Amesema atakupa. Je mpendwa, ni kazi ambayo unaomba? Mungu amesema atakupa, lakini bado unaishi na hofu na mashaka. Mwambie God, now I believe ya kwamba hili jambo litatimia, lakini ninaomba a tangible evidence. God is going to provide a tangible evidence to confirm your faith. Alimfanyia Ibrahimu, atakufanyia nawe. Agano la Ibrahimu kwamba atapata mtoto likatimia. Swali ni je, Ibrahimu alisubiri agano hilo litimie ama ilikuwaje? Usikose mpendwa, tunapoingia sura ya 16 ya kitabu cha Mwanzo, tuweze kujua ni vipi ilivyokuwa baada ya ahadi hii ambayo Mungu alikuwa amempa Ibrahimu na kumthibitishia kwamba hakika ataitimiza hata kama siko wakati ule. Mungu akubariki na kutie nguvu. Wasiliana nami ili tuzidi kuombeana na kutiana moyo. Na tuombe. Asante Baba na Mungu wetu mwema kwa neema yako. Asante kwa nafasi ambayo umetupa tuweze kuwa hai siku ya leo. Jina lako litukuzwe. Tunajiweka mikononi mwako sasa, tukiomba uwepo wako kuweze kuwa pamoja nasi. Tuongoze na kutuneemesha, utuelekeze katika njia zako. Tupe kuwa na imani na ututimizie haja za mioyo yetu sawa sawa na ahadi zako. Mapenzi yako na yatimizwe. Watumishi wako wataomba sasa, wakihitaji kithibitisho kwamba hakika utawajibu maombi yao hata kama sio sasa hivi. Wapatie ishara ya kwamba wasadiki ya kuwa Bwana utatenda, maana wewe ni mwaminifu, na ni kupitia kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa.